Kuwahi kufika kileleni ni tatizo ambalo linajulikana kama premature ejaculation, yani unajikuta unaanza kushiriki tendo, wengine unajikuta kabla hata hujaanza kushiriki tendo umemwaga, mwingine anaanza kushiriki tendo ndani ya dakika 2 3 unajikuta umeshamwaga. Mbaya zaidi unakuta mwingine unaishia hapo hapo, hauwezi kurudia tena raundi ya pili. Sasa hali hii kutibika na ukarudi katika hali yako ya kawaida inawezekana. Nisikilize hapa kwa ufupi. Kuna vitu ambavyo nitakuelekeza ambavyo hivi vitu vitatumika kama mbinu mbadala ambazo utazitumia kwa ajili ya kuchelewa kumaliza wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini wakati huo ukumbuke kuwa kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kushiriki tendo ni jambo ambalo ni la kawaida. Yes, hilo sio tatizo. Ila kama litaendelea kutokea mara kwa mara, basi litabadilika na kuwa tatizo. Sasa hizi ni mbinu ambazo utazitumia kwa ajili ya kuzuia hiyo hali ya kumwaga haraka. Jambo la kwanza ni kwamba unatakiwa ujiandae kimwili na kisaikolojia. Alafu jambo la pili ni kwamba unatakiwa kabla ya kuanza kushiriki tendo la ndoa muandaane. Yes, hii inapunguza ile kasi ya kupanic au ile hamasa ya juu sana. Kwa sababu unapokuwa na hamasa ya juu zaidi unajikuta unamwaga haraka pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la pili ni kuanza na style ambayo haikusisimui. Yaani usianze na style inayokusisimua. Kwa sababu unapoanza na style inayokusisimua inasababisha umwage haraka. Kila mtu ana style yake inayomsisimua. Kwa chagua ni style ipi ambayo unatumiaga ambayo haikusisimui zaidi. Hii itasaidia kuchelewa kumaliza pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini jambo lingine ni kwamba wakati unapokuwa unaendelea na tendo la ndoa ukikaribia kumwaga, toa kidogo maumbile yako ndani ya sekunde chache, alafu baadaye endelea. Lakini njia nyingine hapo hapo ni kwamba unapotaka kumwaga unaweza ukastop kidogo, ukatulia ndani ya sekunde chache, wakati huo maumbile yakiwa ndani ya uke, alafu baada ya kuwa msisimko umepungua ukaendelea tena na tendo la ndoa. Hii ni njia pia ambayo inasaidia ile hali ya kumwaga haraka kupungua. Lakini njia nyingine ni kwamba wakati unapokuwa unaendelea na tendo la ndoa, ukijiona unakaribia kwenda kumwaga, hamisha akili yako kwa sekunde chache, baadaye irudishe. Vivyo hivyo, ukiendelea kufanya hiyo ya kuhamisha akili na kuirudisha, hii inasaidia pia kupunguza ile kasi ya kumwaga haraka. Lakini kitu kingine ni kwamba wakati unapokuwa unaendelea na tendo la ndoa, unatakiwa usiconcentrate sana kwenye raha unayopata wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kuwa na tabia ya kuchukulia ile hali ni ya kawaida. Hizi ni njia muhimu mbadala zinazokusaidia.